ndugu yake ya handshake. Si mmejua BBI imeanguka? Mlipata habari? Si kotini ilisema BBI ilikuwa kinyume na sheria. Sasa tunataka tuseme hivi. Kuna pesa mingi ya serikali ilitumiwa. Pesa ya wananchi kwa hiyo BBI. We want to demand as a UDA team na Kenya Kwanza Alliance. The Kenya Kwanza Alliance. We demand those who authorize the use of public funds contrary to the law, they must be held personally responsible. Tunasema wale walitumia pesa ya umma kinyume na sheria lazima warejeshe hiyo pesa. Ya pili na ya mwisho, hapa Elbagon na hii Njoro na Molo na hii Nakuru, si tunaishi makabila mbalimbali? Si tunaishi kwa amani? Kuna watu nasikia wanazunguka huku wakileta uchochezi. There are people moving around Nakuru County trying to incite one community against another community. Sisi kama watu ya UDA tunataka kutoa onyo wale ambao wanachochea mambo ya ukabila hapa, wajue ya kwamba siasa ya uchochezi imepitwa na wakati. Tunataka watu wa Elbagon, watu wa Molo, watu wa Nakuru waishi kwa amani, waishi kwa umoja kama ndugu na dada. Kwa sababu hiyo ndio itatufanyisha tusonge mbele kama taifa moja. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii niwaitie wale viongozi wengine ambao tumekuja.